chika ambacho uwezi ukajua. Nitakueleza kwa nini uwezi ukajua. Yakobo 1 mstari wa 14. Kuna mtu amepata anaweza kasoma? Kama hakuna nitaisoma hapa. Anasema ya kwamba lakini kila mmoja, maneno anatumia kila mmoja kwamba hivi vishawishi kwa kila mtu vipo. Sio mchungaji, sio mwinjilisti, sio mshiriki wa kawaida, kila mtu. Maana anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. 15. Anasema halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Sasa nisikizeni ya kwamba vishawishi, sasa ukisoma hapa kwenye Biblia ya Kiingereza imetumia neno temptation, lakini kwenye Biblia ya Kiswahili imetumia neno mtu ajaribiwa hapo. Sasa ili jaribu ambalo niwaambia hapa ni jaribu kama vishawishi, sio jaribu kama mitihani. Maana nimekuambia lugha ya Kiswahili imeweka tu neno moja, majaribio au majaribu. Sasa anasema ya kwamba mtu ajaribiwa hapo asiseme anajaribiwa na Mungu, anasema ujaribiwa na tamaa yake. Sasa nisikilize, anachokifanya shetani katika vishawishi haina majaribu, anakuwekea mtego fulani, anakuwekea jambo fulani na linakuwa linaonekana kama zuri na kama jema, lakini mwishoni kuna udanganyifu mkubwa, mwishoni linakupelekea dhambi na linatokana na tamaa. Maana nasema tamaa iliyopo ndani ya mtu, tamaa iliyopo ndani mwa mtu. Na vishawishi vinakuja kila mahali. Vinaweza vikaja ukiwa kazini kwako, vinaweza vikaja ukiwa nyumbani kwako, vinaweza vikaja ukiwa kanisani, vinaweza vikaja ukiwa barabarani, vinakuja paka ndotoni vishawishi. Sasa hivi vinatokana na mtu kudanganywa na kuvutwa. Kuna kitu ambacho kinakupa tamaa ya kufanya jambo fulani ambalo mwisho wake kwanza linakupeleka katika dhambi, lakini si katika dhambi, kuna mauti imejificha. Ila anachokifanya shetani anapokushawishi, anakuonyesha ile faida ndo anayoiweka mbele yako, lakini zile consequences za baada ya kufanya hilo jambo shetani amezificha, ila anachokuonyesha ni ile faida. That example ni mfano, unafanya kazi katika ofisi fulani na unajua kabisa kuna ufunguo umesaurika na unajua kabisa kwenye hiyo ofisi kuna pesa ziko mle za boss. Sasa shetani anakuwa amekuwekea mtego, na mtego uliowekewa hapo ni hiyo funguo, na anakuambia kwa maneno tukafungue uchukue hizo pesa. Wenda ndio bahati yako Mungu amekupatia, wenda ndio wakati wa kukomboa maskini wako. Sa bila kujua unaweza ukaenda ukachukua ile funguo ukafungua ukachukua zile pesa, baadaye usije ukasema kwamba nilipata jaribu, Mungu alinipa jaribu. No, hayo yanatokana na shetani mwenyewe, anakuwa ameficha zile kwense za mauti, za kifo, zinakuwa zimefichika katika hilo jambo. Sio tu hivyo, ngoja niwaambieni, vishawishi vimewekwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, mahali tunakofanyia biashara, kwenye makusanyiko ya watu, kuna vishawishi. Sasa shetani anachokifanya, analeta kile kishawishi, lakini wengi kwa bila kujua huwa mnasema kwamba unajaribiwa na Mungu. Si Mungu, ni shetani ambaye amejificha hapo na unashindwa kuelewa. Rafiki yangu nisikilize, nikwambia kwamba vishawishi vinaletwa na shetani, na shetani anakuwekea kitu fulani ambacho kinakupa tamaa. Unapopata ile tamaa, usiseme ya kwamba najaribiwa na Mungu. Wengi mnashindwa kuelewa na kutoka kwenye hivyo vitu kwa sababu mnachanganya. Iko mitihani ya Mungu ambayo nitakuelezea, lakini vingi ambavyo Wakristo wanapitia vinatokana na vishawishi. Wanafikiri ni majaribu. Wanafikiri ni jaribu Mungu. Let's say mfano vijana wamekaa sehemu fulani, alafu anapita binti kavaa nguo zimemshika. Wao kusema Mungu anatupa jaribu. No, Mungu aleti jaribu la kumtia mtu katika dhambi. Ni shetani ameweka hicho kishawishi ili ya kwamba kikupeleke katika dhambi, na hiyo dhambi ikupeleke katika mauti. Na utashangaa kwenye kundi la watu kama hao, unapokuwa umewakuta katika mtazamo huu, utashangaa, sijui kama nyinyi mna experience, lakini kwa vijana wengi utashangaa, unamweza unaangalia, anasema anatafuta sababu ya kujiprotect, anasema naangalia uumbaji wa Mungu. Hapana, unaangalia uumbaji wa Mungu tu kwenye makalio ya mtu. Kwa nini hautazami vitu vingine? Hayo ni majaribu ambayo shetani anayaleta, yanaitwa vishawishi.
Na wengi wametumbukia katika hayo, wakaanza kusema kwamba ni Mungu alikuwa anajaribu. No. Mungu anasema, Biblia inasema kwamba Mungu hajaribiwi na uovu. Kwa sababu Mungu ni nuru. Mungu ni wa haki. Na ndio maana anasema mtu ajaribiwapo asiseme najaribiwa na Mungu. Rafiki zangu, wengi mmeingia katika changamoto nyingi sana. Na leo mnakuja kwenye unaanza kusumbua chungaji, unasumbua zio wa kanisa, lakini uliingia katika changamoto ambazo zimetokana na vishawishi ambavyo shetani alikuwekea, lakini akaficha yale matokeo. Baada ya kuingia tu huko ukajikuta ya kwamba umepotea, ukajikuta ya kwamba umeanguka. Sasa ngoja niwaambie ni kitu. Yeye anambia ni kitu kimoja. Katika kitabu cha Yakobo 1:13. Ngoja niosomee hapo kwa moyo wangu, nasema mtu ajaribiwapo. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Sasa unaposoma kauli hii, kuna watu wanafikiri Mungu aleti majaribu. Ndio maana hili somo nimekuja ili nikutofautishie. Kinachozungumziwa hapo ni haya majaribu ambayo kwenye lugha ya Kiswahili fasaha ambacho wewe uelewe ni kwamba ni vishawishi. Sasa Mungu haleti vishawishi kwa mwanadamu ili vimpeleke katika dhambi. Nitakuonyesha majaribu Mungu anayoyaleta ambayo kwa Kiswahili leo tunaweza tukaita kama mitihani. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mungu hawezi kumjaribu mtu, wengi kwa kutokujua mmejikuta unaingia katika shida ambayo unaendelea kujitia moyo, na shetani anaendelea kukuchanganya ujue kwamba hapa ni Mungu alikuwa ananijaribu. Na ukishindwa kuelewa kwamba hili jaribu ni kishawishi cha shetani au ni mtihani wa Mungu, utasafa, utakuwa unaombea kitu ambacho ukijui. Maana kuna vitu vinahitaji maelekezo wapendwa, si kila kitu unahitaji kuombewa. Si kila kitu kinahitaji kuombewa. Kuna vitu vinahitaji maelekezo. Sasa Biblia inasema kwamba mtu ajaribiwapo usiseme najaribiwa na Mungu. Kuna kitu fulani, kuna deal fulani mtu anakuambia ya kwamba tukifanya hivi tutapata pesa, tutakuwa bilionea, tutakuwa na hela nyingi, na unashawishika, unajikuta unaingia kwenye mikataba, kwenye situation ambazo ndani yake kuna tamaa, kuna uongo, kuna wizi umefichika humo. Sababu anasema unapojaribiwa na majaribio kama hayo, mambo ya wizi, mambo ya uongo, mambo ya tamaa, mambo ya uzinzi, usichanganye ukasema ni majaribu ya Mungu. No. Hivyo ni vishawishi vya shetani ambavyo wanavileta, lakini amekuwa amevificha katika vazi la nuru. Shanga mtu anakuambia hebu tupige hichi, tufanye kitu fulani, 1-2 tutapata pesa kwa haraka. Na unaona kabisa hiyo njia sio sahihi, lakini unajikuta umeingia katika mikataba, katika majadiliano na mtu ambayo hayampendezi Mungu wa mbinguni. Unajikuta umeingia kwa mezama, na mwisho linakuja, kwa sababu niwaambieni ya kwamba hivi vishawishi vinakuja na lana na matatizo na magonjwa mbalimbali na hata mambo ambayo yatakufanya uone kana kwamba Mungu amekuacha. Sasa katika kitabu cha Petro wa kwanza 4:15 Biblia inazungumzia kwamba usiteswe kama mtenda dhambi. Kuna mateso wa Kristo mnapitia, si kwamba ni majaribu ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo uliwahi kujiingiza vya ajabu. Kuna vishawishi ambavyo shetani aliwahi kuvileta kwenye maisha yako, ukadanganyika na ukajikuta unaingia sasa hivi unapitia changamoto ambayo ni ngumu, ni mateso makali, na haufahamu kwamba kuna jambo fulani ambalo ulilifanya limekupelekea katika hiyo situation. Sasa ubaya wa hivi vishawishi, usipojua namna ya kuomba na kujua chanzo cha tatizo, utaendelea kusafa. Hivi ngoja niambie kitu. Hivi auoni kuna mambo
unayapeleke kwa wachungaji. Chungaji wa kwanza kaomba ora. Wa pili omba. Na unaendelea unajifariji, unasema kwamba uenda ni jaribu. Lakini kama haujajua ya kwamba chanzo cha tatizo hilo ulishawishika na kitu fulani na hujafanyia toba, haujaondoa hiyo hatia, kuna watu umewaumiza kupitia utapeli. Nataka niwaambieni kwamba kuna Wakristo ambao mna nyumba ambazo zilitokana na kudhulumu watu. Mna viwanja ambavyo mlimonea maskini, ukatafuta mawakili wa bandia, ukaanza kuishi katika nyumba ambayo unajua sio ya haki. Kuna kazi ambayo ulikubali kumchongea mtu ili ukae katika cheo hicho. Kuna biashara ambayo ulikubali watu fulani wafukuzwe ili wewe ukae hapo. Ulishawishika kwa tamaa ya muda mfupi. Sasa shetani anachokificha ni kwamba mwanzoni alikuwa anakuonyesha kwamba ukifanya hivi utajenga nyumba, utanunua gari. Lakini gari ulionalo ni la unyang'anyi. Nyumba ulionayo ni ya unyang'anyi. Biashara unaifanya, kuna watu uliwasemea vibaya ndio ukapata hiyo nafasi. Ofisi ulionayo, cheo ulichonacho, kuna watu ambao uliwaumiza mioyo yao, ulishawishika. Saa hii unapitia, ngoja niwaambieni. Nawaambia hivi vitu kwa experience. Saa hii kuna watu wana nyumba ambazo ndani hapa kaliki. Wachungaji wameomba na kuomba, fuatilia. Problem ya sisi ambao tunapenda kuombewa, hautafuti chanzo cha tatizo, lakini unachotaka tatizo lifunguliwe. Ngoja niwaambieni sasa kama mjui. Kuna watu mnapitia changamoto ambazo mlijiingiza katika vishawishi. Na kama hujajua kwamba ni jambo fulani sababisha, utaendelea kusafa. Na kwa sababu hili somo nitaendea sehemu ya pili, nitaishia tu hapa sehemu kwenye hii sehemu ya hivi vishawishi. Hivi vishawishi. Unakuta mtu anapitia changamoto nzito kwenye I don't know, huenda ni kwenye ndoa, ni kwenye nini, lakini kuna aliwahi kujiingiza katika kuta, wanaingia katika hivyo vishawishi. Wanasema, Biblia inasema usiseme najaribiwa na Mungu. Ngoja niwaambieni. Kama mnakumbuka katika Marko sura ya pili, Yesu aliletewa mgonjwa. Alipoletewa yule mgonjwa, listen to me, Yesu akumwambia inuka uende. Lakini kauli aliyomwambia umesamewa nini? Baada ya kuambia tu umesamewa dhambi zako, yule mgonjwa akainuka. Why? Someni vizuri mtaona. Background ya yule mtu, ugonjwa ulitokana na ni dhambi ambayo ulifanya. Umesamewa dhambi zako. Ndio hadi Mafarisayo, ni dhambi ambayo ulifanya. Umesamewa dhambi zako. Ndio hadi Mafarisayo wakaanza kwa nini unasamea dhambi, wewe ni nani, wewe ni nani? Kwa sasa kuna kazi ambayo unasafa. Just yes, ulipataje hiyo kazi? Leo umekutana na changamoto kwenye hilo jambo. Unaanza kusumbua wachungaji, wainjilisti. Niombeeni, lakini mazingira ya ile kazi yalikuwa ni ya rushwa. Ulimkandamiza mtu, ulimsemea mtu vibaya ili ukae kwenye ile position. Kuna watu wanapitia vyeo ambavyo vimetokana na ulagai, vimetokana na udanganyifu. Na anapokutana sasa na changamoto, anaanza kuja kusema panapitia majaribu kazini. Si majaribu, hivyo ni vishawishi ambavyo ulijipeleka. Na usipojua kii ni wapi ya kufungua ile tatizo, na kuambia ya kwamba tatizo ni kwamba Wakristo unataka tu ukija uombewe. Na ndio maana wengine watu kiwauliza, hivi hii ulianzaje anakuwa na sita? Kwa nini ana sita? Maana najua hilo jambo alivyolianza, alilianza vibaya. Kwa anaogopa kusema ukweli kwamba huenda hataombewa. Lakini lazima useme ukweli. Ngoja niwaambieni. Kama changamoto unayopitia imetokana na vishawishi, na hujajua ya kwamba kuna mahali ambapo ulijiingiza, maana nimwambia shetani anachokifanya, anaweka kile kishawishi, anakuwa amekivisha sura nzuri, kaweka hapo pesa, maisha yako yatakuwa mazuri, lakini ukiangalia njia za kuingilia kwenye hiyo baraka ni za uongo. Anakudanganya unaingia. Na unapoingia sasa unakutana na rana, kwa sababu umemdhulumu mtu, umemfukuza mtu kwenye nyumba yake, umemtapeli mtu, umemfanyia jambo la ubaya. Mungu aliandika wakati unafanya hilo jambo. Sasa yale machozi ya wale ambao uliwafanyia hilo jambo yataendelea kupiga kelele mbele za Mungu. Utakuwa unafanya kila kitu unachokifanya hakitafanikiwa.
utaombewa na kuombewa hautapona. Why? Kuna sehemu uliingia katika vishawishi ambavyo ukadanganyika. Kama utatubia hiyo dhambi, ngoja niwaambie, sio tu kutubu na kurudisha kitu cha watu. Ngoja niwaambieni, yule anaweza kusema pastor, mbona una mambo mazito? Ina maana kama nakaa kwenye nyumba niliyomdhulumu mtu, mrudishie. Biblia inasema tubuni mbatizwe. Lakini ukisoma Ufunuo 3 mstari wa 20 na ukianzia ule mstari wa 15, anasema ya kwamba unapotubu lazima ugeuke. Kugeuka manake ni kwamba yale yote ambayo yamesababisha hiyo dhambi, uenda ulizulumu watu, ulienda ulitapeli watu, lazima urudishe. Wapendwa, ngoja niwaambieni, yanaweza kuwa ni maneno magumu, lakini kwa sababu ya leo itabidi tu yashike. Kama unatembelea gari ambalo lilitokana na kuzulumu watu pesa zao, sio tu pesa zao, uenda ni pesa za Mungu. Kama uko kwenye nyumba ambayo ulifanya ulagai fulani na unafahamu kabisa uliowafanyia, wapendwa, utaomba mpaka basi. Na nakuambia by experience, kwa sababu nitakupa testimony, hautafanikiwa. Tubu na urudishi. Unless uwe wakumbuki, na uombe Mungu akukumbushe. Asipotaka kukumbusha, sawa. Lakini unajua kabisa nguo ulizozivaa ulitapeli mtu. Kuna mama mjane ulimtapeli kiwanja chake. Ulitapeli mashamba. Kuna watu hapo kanisani mmetapeli pesa za urithi za ndugu zenu, na mko hapa. Leo mnapitia changamoto, unakuja pambona kila nikienda kwa mchungaji maombi yangu yajibiwi. Mungu anapomwangalia yule mdogo wako uliyemsurumu, anaangalia yule mjane anayelia, na kuambia ya kwamba machozi yake mbele za Mungu hayataondoka paka urudishe haki yake. Kwa hiyo angalieni, tunapopitia hizo changamoto, ekane zimebaki, siko changamoto ambazo zinatokana na majaribu ambayo ni vishawishi. Vijana wengi wanashawishika, wanaingia katika uzinzi, wanajikuta na matatizo, magonjwa ya zinaa na matatizo mbalimbali. Wanakuja kuanza kupita kwenye changamoto. Akifika kwa mchungaji, ukimwambia tatizo ni anakuficha. Hivi amjawe kujiuliza kwa nini Yesu alikuwa anapenda ku trace back? Hamkumbuki kuna mtu ambaye aliitwa muombe Yesu akasema mambo haya yamekupata tangu lini? Why Yesu anataka kujua chanzo? Kuna mambo hayaondoki paka urekebishe. Ngoja niwaambieni, kama kuna mtu umemdhulumu haki yake kamrudishie. Kama kuna watu umewatapeli kawarudishie. Na kuna mawakili ambao mnatetea kesi ambazo si halali. Mimi nawaambia hata kama mko hapa mtadaiwa na Mungu. Umepewa tu pesa ili tu kumtetea mtu ashinde. Utadaiwa na haitasamewa paka yule mtu mliyemdhulumu arudishiwe haki yake. Kwa sababu Wakristo wanasafa na vitu vingi. Akija hapa na kusema tu pasta, napitia jaribu kwenye ndoa yangu. Sio jaribu. Ulifungua mlango fulani wa dhambi na unaificha, hautaki kuweka wazi. Hautaki kutubia. Aya, unasema pasta, mbona nimetubu? Umerudisha vya watu. Hizo biashara unazofanyia, hizo pesa unazofanyia biashara ni zako. Hiyo nyumba unayoishi ni yako. Hilo gari unayotembea ni lako. Unasema pesa yangu ni, kuna pesa ni yangu lakini nyingine nilichukua kwani rudisha. Hilo naambia hivi. Zile changamoto zote ambazo unapitia, kama tatizo ilikuwa ni vishawishi vya shetani, usipogundua kutubu ile dhambi na kurudisha vitu vya watu ulivyochukua, utaendelea kusafa na kuhakikishia. Je, niwaambie? Nibaki dakika mbili hapa. Nikiwa Kenya kwenye kambi moja, nilifurahi alikuja mama mmoja ambaye amepitia na changamoto sana ya kurushwa na majini. Rushwa sana. Kaombewa na wachungaji wote. Wa pale Kenya, wapo wachungaji pale wanaitwa sio kina Olo, kina nani wenye upako. Aya jamuachia. Na akimshika alikuwa ni mnene, ana nguvu ya mtu. Sasa anachoshukuru Mungu, kumbe kuna hatia alikuwa anatembea nayo ya dhambi, anawadanga, anashindwa kuelezea kweli. Na ndicho mnachokifanya washiriki. Mkija hapa mnaficha. Hautapona. Sasa yule alivyokuja, alikuja straight. Akafika akaniambia, pastor, nina shida moja mbili. Lakini nimefanya dhambi ya uzinzi. Na nani akanitajia? Akataja, alitaja vyo vyao, nasoma majina yao. Wengine hapo kanisani viongozi na wengine kabisa ni wachungaji. Na kuna wengine ambao walienda kumwombea akafanya naye uasherati. Kwa alipofika akasema, mimi natia, nimeona tu niseme leo kwa Mungu. Nikasema unaamini Mungu anaweza kukusamea? Ndio. Nikasema kwa sababu umetambua chanzo cha tatizo na umekiri, mimi sio kwamba ukusamee dhambi. Ila ukusamee dhambi ni nani? Ngoja niwaambie. Yule dada alipo tu kiri hivyo, sijataka tu kuomba naweka mkono kaanguka chini.
majini akaanza kumrusha akasema, kwa nini mnatutoa kwenye miliki yetu? Tuitaka endelee kuficha ficha vitu. Baada ya kutamka tu vile hata tukuomba, akarushwa mle, nikamuita shemasi, akainuka amepona mpaka leo. Ngoja niwaambieni kuna mambo mnayapitia, nawaambia ya kwamba kumbuka kama kuna mali za watu umetapeli, unaendesha gari unajua hizi hela sio zangu, nguo umevaa sio zako, kuna watu umewazungu wanatoa chozi mbele za Mungu, usipokumbuka na kutubu na kuwarudishia vitu vyao utaendelea kusafa. Kesho tutaendelea muone ya kwamba mitihani ya Mungu ni ipi, ila kama unapitia changamoto trace back ujue chanzo chake ni nini. Harafu ukijua kama ni vishawishi vya shetani, mwambie Mungu akusame. Kwa sababu wa muda, niombe tusimame kwa ajili ya ombi. Mwambie tu Mungu mahali fulani ambapo umekosea kusamehe, lakini sio tukosea. Kama kuna kitu ambacho cha kufanyia marekebisho, waje niwaambieni. Mungu afuniki vitu. Unakumbuka umemdhulumu mtu, rudisha. Fumba macho tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, tusaidie. Somo hili ni gumu, ila tunaomba msamaha. Na mahali ambapo tunatakiwa kurekebisha na kurejesha na kurudisha, utusaidie Yesu. Hata mimi nisaidie na unisamehe. Washiriki walioko hapa wasaidie na uwasamehe. Yako matatizo hayataondoka paka tujue ya kwamba tulifanya kitu gani ambacho tunatakiwa kukiri na kurejesha vitu vya watu au watu tuliowaumiza. Tusaidie ili tuweze kujibiwa maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Karibuni kesho katika ibada.